wapenzi watazamaji, naitwa Mama Gaudi, na kama kawaida unajuanga mimi natembea na wasanii shupavu, na leo niko Kisii, na nikiwa Kisii niko na legend eh, hey, with polka dot suit. Kijana wow, wow. Msanii anayependwa vitambaa ya koso Kenya mzima ni yeye. Embarabawa ni msanii wa matope, msanii anapanda tents, msanii anapanda ngombe, anapanda mlima, anapenda wa mama wa chamusito na ndizi. Yani hapa Kisii na Kenya. Yeye ndo kusema. Hebu niambie msanii mgeni mwenye anatoa ngoma fit after hit kama sasa baraka. Inasema inataka kupupu. Inataka kupupu. Inataka kupupu. Inataka kutuputa mzangu. Alafu inasema inataka ni kuingize ndani. Imesimama. Imesimama. Nimesikia choto choto ndani. Imesimama. Oh, hindi limesimama. Hiyo ni kuingiza. Hiyo ni kuingiza. Kuna kitu ya kumwaga ama? Panua sasa, panua. Panua. Panua sasa, panua. Panua. Panua sasa, panua. Eh. Panua sasa, panua. Yesu ni mwagie. Mwaga. Sasa ni mwagie. Mwaga. Mwaga baraka. Mwaga. Kwa maisha yangu. Mwaga. Eh, guys, please support Mbaramba. Akitoa ngoma, tufike pale YouTube. Kwa hiyo kukupua nitoa TV. Sisi pale. Mama County. Hapa hapa support msanii, support talent. Ukisupport Mama County kama msanii wa Kenya, umeinua talent za wasanii. Umekusaidia. Mkimusupport ataweza change makeup ili hata yeye atachange kurasupu. Akae msupu. Na mimi mkinisupport nywele itamea. Itamea na napiga sutu zingine kama hizi saba. Ongoja kitu mpya. Inakuja. Kinasema nimetunga ndani. Naongoja sasa matokeo. Nimedunga ndani. Naongoja sasa matokeo. Matokeo shupavu. Wow. Karibu sana hapa Kisii. Yo guys, leo tuko Kisii. Kisii ndani. Kwa kile Mbarambamba. Ndani. Unajua leo tumekuwa na nani na nani? Tumekuwa na Mbarambamba. Ehe. Tuakari. Ehe. Kuna Yesu wa Mbarambamba. Eriko Mboni. Yesu wa Mbarambamba. Oga Obina. DJ Queen, Dema Facebook, DJ Wizo, kila mtu, na tumekill kukill. Mpaka tumekuwa na umosh. Alafu leo si ya mwisho, waambie next week tutakuwa wapi. Next week tunaenda Eldoret, tunakuja kuwaua. Sudi tunakuja kwenyu. And then after Eldoret tunaingia Bungoma. Tukitoka Bungoma tunaenda Kitale. This ni refu. Usilale kwa juu wewe si chaja. Next week make sure umechukua tiketi yako tupatane Eldoret. Tiketi yako mapema. Mapema ndio best. Mbarambamba nakuja tena. Unaona leo wenye walikosa kuchukua tiketi mapema wamefungiwa hivi. Wako nje wamejaa. So, ukichukua tukimaliza tukisasa tuko Kisii leo, unajua tuko na nani? Mbarambamba wa wa wa. Musani anayependwa kwa sasa. Kuingia kwa matope. Kupanda tents. Kupanda ng'ombe. Kupanda mbuzi mjamzito. Kwa mikutano mbalimbali. Mbuzi mjamzito. Yani napanda ovyo ovyo. Anaitwa Mbarambamba. Wa msanii wa Kenya huyu. Kumbuka hii ni Kisii County Edition. Oga Obina, demo wa Facebook tour. Pamoja na Eric Omondi. Na nani mwingine? Papu G. Pamoja na Chua Kali. Mbarambamba mwenye. Demo wa Facebook. Wa wa. Wa wa. Ya. Anaitwa Mbarambamba mwenyewe. Hapa hapa ndio tunatoa maandishi ile tam tam. Tunaita matoke. Sio matobe, matobe napenda matobe, lakini tuko na matoke, yani ndio ndizi. Hapo sakisi. Ukiona mtu ametoa kayero, ameiva. Ah, wa wa. Hapa ni Kisii. Hapa ni Kisii. Unapenda ukule kitu gani hapa Kisii? Hapa nakula matoke. Matoke? Wewe ukule chinsaga ama na ili na huko. Oh, chinsaga. Chinsaga lina. Hiyo ni ile mboga mboga ya kienyeji huko. Hiyo ndo tunakula. Yaani ukikula unakuwa na appetite. Appetite. Yeah. Sasa waambie next week tuko Eldoret. Yeah. Leo tumekuwa Kisii. Yeah. Next week tuko Eldoret. Watu wa Eldoret. Mapema. Yo yo mune tukul. Tutakuwa Eldoret. Wa wa wa. Sasa ongoja full entertainment. Hawa ni wale wasanii wanasikia pandela kwa sasa Kenya yetu. Kabisa. Sasa tutakuwa Eldoret. Mkuje mapema. Na mke mtu chukua kiti. Kwa kiti. Alafu tuko na MC hapa. Akurogaroga. Lazima. Wasanii wa Eldoret lift para yote. Ukutana kwa Eldoret. Sawa sawa. Yeah. Wapenzi watazamaji, ukiniangalia niko na hapa tall rap midget. Kijana mrefu. Mimi ni mrefu by the way. The tallest guy in Obinas TV show. Ukiniangalia na haraka mimi ni mrefu.
Huyu sasa mnamuonanga tu. Acha ndo ambeje ni kafupi. Ah, si angalia. Si fupi vile. Huyu na exaggerate. Na napendanga mademu warefu. Mbona usiweke nini na hivi chini? Hebu ambie unafanya kazi hapa. Unafanya kazi gani hapo Bina TV? So mimi ni stage manager. Stage manager? Mm. Wewe ni ule watao wale wa makanga hapo? Hapana. Mimi ni wa kwa stage kwa fiti. Uh-huh. Stage iko sambamba. Kila kitu mnaona kwa stage ni kazi yangu sasa. Kila kitu kama gani? Ku make sure table iko safi hapa. Kazi ku make sure kila kitu iko set. Oh, so baby akikunywa juice akiwa weekly show wewe ndio una mimi hapana. Hiyo akikunywa mimi ndio sana make sure hiyo juice imefika fiti. Oh, una na sasa acha tuambie. Huyu sasa mkinonanga anapelekanga hizo masharubari na manini nini? Huyu sasa ndo ananipeanga, alafu nawaleta, si ndio? Mimi sana nampeleka. Mimi sasa enda kitchen. Huyu anajonga na watu wa kitchen. Naenda najonga tunakula nini for lunch. Yeah, sisi kama watu wa Bina TV show. Si ndio? Lunch na kila order kutoka kwa jikoni ni mimi pia. Ni yeye. Guys, tune in kwa Caleb. Tutakuwa tunatoa